Mheshimiwa Humphrey Polepole atafuatiwa na mtoa hoja. Asante sana Mheshimiwa Speaker. Na mimi nianze kwa kupongeza kazi ya kamati. Kazi nzuri sana. Ibara ya nane, ibara ndogo ya kwanza B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumzia lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi wetu. Katiba inaeleza lengo kuu ni ustawi, na lengo hilo linafanyika kwa kutunga sera zinazolenga kuleta ustawi kwa watu wetu katika maeneo kadhaa wa kadhaa. Baada ya sera tunatunga sheria ili kuhakikisha ya kwamba yale ambayo tumeyaweka kwa maana ya ustawi na maendeleo ya watu yanaweza kuwa na nguvu ya kisheria kutekelezwa. Lakini ili sheria ziweze kutekelezwa, katiba na kanuni zinatakiwa zitungwe. Katiba inatoa utaratibu wa bunge ambao ndio lina mamlaka ya kuweka utaratibu wa kutekeleza sera na sheria, kutunga kanuni. Kifungu cha 4 cha sheria ya tafsiri kinaeleza kwa upana, tunapozungumza sheria ndogo maana yake nini, tukasema leo basi na mimi nikapewa nafasi kwenye kamati tulieleze ili tufahamu upana na umuhimu wa sheria ndogo inapokuja kwenye kuhakikisha ustawi wa watu wetu ni halisi. Sheria inasema, sheria ya tafsiri kifungu cha 4, sheria ndogo inajumlisha amri. Viongozi wetu wamepewa mamlaka ya kutoa amri, orders. Viongozi wetu wamepewa mamlaka pia ya kutoa matamko, proclamations, na haya matamko yanaweza kugusa ustawi wa watu wetu. Lakini pia ziko kanuni kwa maana ya rules and regulations. Lakini pia ziko notice ama notices ambazo pia zinatolewa na mamlaka mbalimbali na viongozi wetu. Tunazo pia sheria ndogo kwa maana ya bylaws kwenye serikali ya mtaa kama ambavyo wenzangu wametangulia kusema. Lakini zaidi ya yote ziko hati, kwa Kiingereza tunasema instrument. Zote hizi kwa ujumla ni sheria ndogo, na bunge hili limepewa dhamana ya kusimamia na kuhakikisha ya kwamba hazikinzani na sheria mama na sera zetu na katiba yetu katika kuleta maendeleo ya watu wetu wa Tanzania. Pale ambapo tunapoziendea ndivyo sivyo, shida inaanza kuja. Shida inaanzia kwenye serikali, shida inakwenda Chama cha Mapinduzi, na hata wabunge mmoja mmoja inaweza kuwa mtihani. Rai yangu kwa serikali, sheria ndogo jambo la msingi. Kifungu cha 48 kifungu kidogo cha kwanza kinaeleza utaratibu wa namna ambavyo tunapaswa kuziendea sheria ndogo. Moja, ikitolewa tamko, amri ama ni kanuni, zinatakiwa ziletwe hapa katika mkutano unaofuata ndani ya siku 6. Na mimi ningependa nijielekeze ya kwamba serikali izilete, na ikizileta Mheshimiwa Speaker, tupe nafasi pale kwenye sheria ndogo. Kuna watu wabobezi na mabingwa watazichambua na wataangalia maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. Na mimi ningependa niangazie jambo, mambo kama matatu hivi. La kwanza, tozo kwenye miamala. Hii ni kanuni, tulipitisha uhalali hapo wa kutoza. Waziri na serikali wamekwenda kutengeneza kanuni, lakini jambo limekuwa kubwa na lina interest kwa umma. Watu ukiwasikiliza hivi wananungunika na jambo hili. Sasa serikali nafahamu linaweza kuwa ni jambo la kibajeti, linagusa mapesa ya serikali, lakini umesikiliza hapo, pesa imepungua, miamala imepungua, liletwe hapa kama si kwenye bajeti, kwenye sheria ndogo, si tuwaoneshe namna gani unaweza ukatoza miamala, wananchi wakawa na amani, wamerelax vizuri, pesa ikaongezeka. Na pesa kiongezeka ndo maendeleo ya nchi yatakuwa yanakuja. Kwa mimi nashauri jambo hili la tozo ifike pahala. Mheshimiwa Rais alishatoa mwelekeo, tufanyie kazi jambo hili, liletwe basi tuweke utaratibu sasa. Jambo la pili, Mheshimiwa Speaker, ni tamko la umeme 2027. Ili jambo liweza likafitinisha watu na Chama cha Mapinduzi. Na mimi kama mnufaika wa Chama cha Mapinduzi, jambo hili limesemwa kipindi hiki liletwe bungeni mkutano unaokuja, tuwasaidie wenzetu wa TANESCO. Maana yake nini kutoza 2027 kwa Watanzania ambao wameusubiri umeme kwa miaka mingi? Sasa umefika, huu sio wakati wa kuambia tena 2027 inaondoka. Unajua ilikuja kwa sababu kuna mkanganyiko na TANESCO, lazima wafahamu hawatupi umeme bure, tunalipa luku sisi kwa pesa nyingi. Mwisho, Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Polepole, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Engineer Manyanya. Asante. Nadhani unatakiwa kukaa kwanza.
Asante Mheshimiwa Speaker. Nilikuwa napenda kumpa taarifa aliyekuwa anazungumza kwamba jambo hili kamati imeliangalia kiundani na ilishaongea na wizara kwamba wao wataweza kuleta ufafanuzi wa bei mbalimbali ambazo zinahitajika ili kamati kwa pamoja tuweze kuangalia na wenzetu pia kwenye bunge waweze kupata taarifa. Kwa hiyo kimsingi dhamira ilikuwa njema kwamba bei pengine ile ya umeme sasa imekuwa ni ndogo sana, lakini sisi tumesema tuliangalie kwa mapana ili tuweze kupata namna bora zaidi ya kushughulikia. Asante Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Humphrey Polepole, malizia mchango wako. Asante sana Mheshimiwa Speaker. Engineer Manyanya ni mama yangu na nimepokea taarifa yake, lakini kule kwenye sheria ndogo hili halijaja bado, ndio maana naiomba serikali ilete kwenye mkutano unaokuja kama sheria ya tafsiri inavyoelekeza, ili sisi kama bunge na kwenye kamati ya sheria ndogo tusaidie kusema watu hawa kwa nini tunasema 2027 kijijini na maeneo ya pembezoni, kwa maana hiyo na kwa maslahi mapana ya chama cha mapinduzi. Mwisho Mheshimiwa Speaker, nizungumzie swala la sheria yetu ya madawa na vifaa tiba. Iko pale tumeipitia, wanasema ukitaka kufanya majaribio ya kitabibu au clinical trial, Mtanzania mgunduzi kagundua dawa, unatakiwa ulipe kule kwenye fees and charges dola karibu 3,000. Nani anaweza kutoa dola 3,000 kwa gundua dawa ya corona? Nani anaweza kutoa dola 3,000 kwa gundua dawa ya kifua kikuu au na mambo kama hayo? Ninaomba vitu hivi viwe katika namna ambavyo itakuza ugunduzi katika nchi yetu ya Tanzania. Asante sana, naunga mkono hoja. Taarifa. Asante sana Mheshimiwa Godwin Mole, mchangiaji ameshakaa kwa hivyo hawezi kupewa taarifa.